babe, obusuma iko sawa? Taka nikuwe sawa. Wakirusha tear gas nakuwa nilikuwa nimeweka foundation. Ai! Bebu nataka nikishamaliza ujipikie hii. Eh? Ujipikie hii. Hiyo ni yako. Nipe strungi sasa. Sasa nikapike yangu. Nipe strungi sasa. Eh. Eh? Najua Walidae wanataka Diana B kwa streets. Eh, mimi leo. Kwa bila Diana B, maandamano haifanyiki, unaona? Sasa pa. Eh. Simu inaiko hapa. Nimejiani wakinimwagia maji. Niko tu sawa. Mm. Bas, kila kitu iko ready. Nataka hii niwaangushe nikiwa peke yangu. Mm. Na mimi ndio ndakuwa naongoza. Mko street gani? Nataka mniambie mko street gani nakuja. Nikaka sukari. Sukari ya nini? There is nothing sweet in this country. Reject finance me. Reject. Kuyo hiyo ndufia. Hey, maisha ni mchungu. Tupatane kwa streets.